Yes. Kiwa tunakwenda kuanza episode ya kwanza. Hebu ni machine hii hapa wanaita Blade Killer. Ikiwa ni episode ya kwanza. Yes. Hebu ni kwa moyo mkunjufu kabisa na kabisa ndani ya nyumba. Ikiwa ni mwaka 2020. Hebu na kufungulia mwaka kwa jabali hili hapa wanaita Blade Killer. Hebu nikumbuke ni pale pale ndani ya nyumba za WPS Auto Production kwa zile picha kali season sambamba na zile single za ukweli. Hebu ni kama hii hapa kwa sasa piga namba zifuatazo hizi hapo basi utaipata yote. Hii Misha. Twende sambamba nami. Leo tunakwenda kuangalia mji ambao unaoita Guangzhou. Ambaye ni mji unafahamika maarufu sana ambaye unafanya biashara kwa kasi mno. Masimu, malaptop, makompyuta ndipo mahali yanapotoka katika mji wa Guangzhou. Guangzhou ni mji ambao ni mji ambao ulikuwa na mapato makubwa mno. Na ni mji ambao ulikuwa ukiingiza pato kubwa mno. Wazee wa faida, wazee wa kazi walishafika katika ile eneo na alikuwa akizidi kutamba. Yes sir. Nikishasema wazee wa faida nadhani unawafahamu na kina nani. Alafu vile vile nao wasio minari na walishafika katika ile eneo kwa ajili ya kueneza neno la Mungu. Lakini pale walipofika tu wakakutana na balaa la Wajapani na wenyewe naye wakaingia kibaruani. Hebu ni nisiwe mbea sana. Tunakwenda kuanza episode ya kwanza hii hapa wanaita Blade Killer. Twende sambamba nami Sidi Mnyimwizi. Nikizidi ngurume mtambuli kama kawaida mzima wa afya. Twende sambamba nami nikuchambulia jabali hili hapa. Twende sambamba nami Sidi Mnyimwanga. Yes. Picha yetu inaanzia katika jumba la ibada. Hili ni kanisa. Ikiwa ni majira ya usiku, mtu kavalia mavazi meusi anaingia katika mjengo. Kuna mishe muhimu mno leo. Mdogo mdogo. Alipofika katika ile eneo, aliwasha mashine ya mawasiliano. Kuna watu wakiwasiliana nao. Kuna watu kwa kizidi kuwapa signal. Nadhani kuna mishe muhimu mno ambayo ilikuwa ikiendelea. Huko pande pili ujumbe huu ulifika mikononi mwa wazee wa kazi. Ulikuwa ukiangalia ramani jinsi mambo yanavyokwenda kitalamia zaidi. Hapa kumbuka ni katika mji wa Guangzhou. Upande wa pili captain anapewa habari ya kwamba tayari wanajeshi wako tayari wanaondoka. List wanajeshi. Alianza kusomewa askari ambao tayari wameshapanda ndege kwa ajili ya kwenda kuvamia kambi ndogo ya Japan. Kambi hii ilikuwa kisimamiwa na bwana mmoja alikuwa akimuita Kimura. Sema? Gangsu Ningsi. Kwa nini wanajeshi wamekwenda wengi hivi? Marashang ba hii kingbao xiang Chongqing bao gao. Hebu jaribu kutafuta mawasiliano kwa hao askari. Ikabidi askari kila mmoja yuko busy mzee, kila mmoja yuko na upande wake. Heshima kwa mheshimiwa. Bao Zongzili. Guofangbu Zhishu Jiaolong Tedandu Zhuang Gu Jianfeng Fengming Qianlai Bao Dao. Ni laida ka zhen kuai a. Askari anasema kwamba muda sio mchache askari watavamia katika kambi ya Kijapani. Ni zaidi ya askari kama 35 hivi wanakwenda kwa ajili ya kwenda kuvamia kambi ndogo ambayo iko katika mji wa Guangzhou kwa ajili ya kuwatosha. Lakini cha ajabu wamevalia mavazi ya Kijapani, lakini ukiangalia bendera yao katika kofia zao, hizi bendera ni za Wachina. Wakazama kwenye ramani mzee. Ramani hii hapa kuna bendera za Marekani, za Japan na za Wachina. Anasema usiku leo kambi hii nataka iondoke katika ile eneo. Kwa hali na mali jitahidini kambi hii panda zanlue isambazwe. Mema. Anapokea oda mpya. Lakini upande wa pili chopa ndo hii hapa. Wanajeshi wako kumwaga mzee. Bado sija kutambulisha majina ya hawa askari. Utawafahamu hapo baadaye. Mzee mkubwa alikuwa na picha
alikuwa kiangalia kwa makini mno. Hii hapa ni kisanga binti huyu. Utaona mambo yake hapo baadaye. Aliangalia kwa makini mno. Alitabasamu, lakini tabasamu hili sio jema sala la asira. Mahali anapoelekea haifahamiki kama atarudi akiwa hai. Ghafla kwenye ndege alam. Akasimama kamanda. Amri moja watasimama. Wakapiga nyama chini mzee. Sasa wako mdogo mdogo katika misitu. Ikiwa ni hali ya hewa ukungu ukungu mzee. Ishara za kijeshi za hapa na pale zilikuwa zikiendelea. Wanakwenda kuvamia kambi ndogo tu ya Japan. Anasema sikilizeni kitu kimoja. Hapa ni kuvamia tu. Hakuna kingine. Huko pande pili. Tende kazi. Huko pande pili. Makoma ku wanapata signal kuna hatari. Lakini tayari askari wameshaingia mistuni mzee. Wanakaribia katika kambi za Kijapani. Wana mawasiliano, lakini kwa sasa mawasiliano hayana kazi tena. Wanaingia kwa ajili ya kupambana na Wajapani. Hebu nini kisanga? Wanjin. Leta macho ya ibilisi kwanza, leta darubini. Akacheki hapo katika lango kuu la kuingia katika kambi hapo. Wako askari wachache sana, lakini wanasema hakuna tatizo. Askari hao tunaweza tukamaliza na vile vile tukaingia ndani. Kumbuka hao waliovalia mavazi ya Kijapani upande wa pili kule ni wa China. Wa Japani sasa ujini hawa hapa. Mdogo mdogo. Mwendo wa beto. Chincho. Yes. Fasta fasta mzee. Wanataka kufunga hesabu mapema warudi kambini. Chop. Namna hiyo. Watu ni pesi mbaya. Amekaa kipimbi. Kapitiwa. Fungua sasa lango. Fungua geti. Wanajeshi wa Kichina wanazama ndani. Hali ni shwari. Kumbuka kamanda ambaye alikuwa kiongoza kikosi hicho anamuita Sunje. Nazari, kazi ni moja tu. Ni kusambaza kambi hii. Sasa tuingie ndani. Tuanze mashambulizi, lakini msisahau kutega mabomu. Sawa, tuko pamoja kamanda mkuu. Askari wakaingia ndani, baadhi wakabaki pale mlangoni kwa ajili ya kuweka doria. Wakazama ndani. Ikiwa ni hali imetulia mno. Gari za kijeshi zimepaki. Stop. Kushoto kulia ni peupe. Sasa kwa sababu ni majira ya usiku. Tusonge mbele. Wengine wagawanyike kushoto, kulia, twende ni sambamba. Haya, wakagawanyika kama kawaida. Wakaingia hapo uwanjani katikati ya uwanja, wakakutana hapo. Macho mbele, mbele mbele yao. Hebu ni kwa ghafla. Taa zikawashwa. Mtego. Wanakuja kusema mtego tayari. Wazee wa kazi walishajipanga mabomu, silaha nzito zito. Wanakutushana nacho mzee. Huku upande wa pili, wanajeshi ambao walikuwa wameweka beria katika geti nao na wanaingia. Sasa hali ni mbaya. Bomu zinarindima. Yes. Wajapani tayari wameshajipanga. Hebu na wameingia mtegoni. Jaribu kushambulia. Yes. Chumba. Titu. Wale ambao walikuwa wamekaa kule geti na wakaingia ndani mzee. Na wenyewe wakakutanishwa nacho. Tayari wameshakiwa mtego wa kufa mtu mzee. Hapa sidhani kama atachomoka mwanajeshi hata mmoja wa Kichina. Vitu. Twende kazi.
Vitu. Ebo nini shida? Wanajeshi wa China wanazidiwa kwa sababu wameingia katika kambi ya Kijapani. Wanajeshi wa Kijapani ni wengi mno. Chuma, chuma. Hello. Hali ni mbaya. Kangato kitu karusho. Ipone. Chucho Japani kama kaza hivi. Chuma, chuma. Say. Wazee wa kazi wanakufa kiume. Wanajeshi wa Kichina hali ni mbaya. Rudi nyuma. Watarudi nyuma sasa. Tayari wameshawekwa kati. Wamebaki askari wachache mno. Sasa wanaomba msaada. Hali ni mbaya. Huko upande wa pili. Kamanda anapata habari ya askari wake huko hali mbaya. Kujefo! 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 Kujefo. Hali ni mbaya. Moto moto. Moto. Goilo. Ase, itabidi rudi nyuma. Wewe. Hakuna askari kurudi nyuma. Tupambane paka hatua ya mwisho. Kama tutafia pacha tufia katika uwanja wa vita. Kuliko kurudi nyuma. Kuto. Kuto. Sasa wanajipanga lakini tayari walishapangiwa. Piga chuma. Chuma. Wamebaki wanajeshi watatu. Chuma. Wamebaki wawili. Ni makosa makubwa mno kurudi nyuma. Ile kushambulia. Wanamrudia mwenzao. Ondokeni msimkajeli kuhusu mimi. Sasa wanahitajika wakimbie. Ni makosa makubwa mno kumrudia mwenzao. Chuma. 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 Halo. Hali ni mbaya. Wamezidiwa. Stop. Wakastopishwa kwanza. Kamanda anaangalia vijana wake wote wako chini, hali yake ni mbaya mno. Kamanda ambaye alikuwa akimsikia wanamuita Kimura. Kamanda wa Kijapan. Say. Huyu hapa. Kujofo. Jisalimishe. Weka silaha yako chini. Jisalimishe, weka silaha yako chini. Tuzungumze. Nadhani hatua yako ya mwisho ndo hii hapa. Anasema kuliko kuweka silaha yangu chini haitakaitokee. Lakini wapo ambao watakuja kusimamisha bendera ya China. Akatoa bastola. Subiri kwanza tuone kitu gani anakifanya. Uwezi amini, anajinyeshea bastola katika kichwa chake. Anasema iko siku bendera ya China tapepea. Akajimaliza. Bendera ya China tapepea. Anakwenda chini kamanda, lakini anakufa kwa ujumbe mzito mno. Iko siku bendera ya China tapepea. Hakunaga mjapani atakuja kutawala hapa, ina maana yake. Radi zilipiga mzee. Kimura kwanza, I say, hakuamini. Mtu anajitoa maisha. I say. Hey bone. Katika pande za utangulizi, mashine ndo kwanza panakucha baba. Tunakuja upande wa pili, tunakutana binti ambaye unamuita Suya. Huyu binti kama unakumbuka ndio yule ambaye picha yake ilikuwa kwa mheshimiwa. Leo anakuja katika kambi za Kijapani, za Kichina. Sasa anataka kuonana na mwana mama huyu ambaye ni askari ambao alitoa askari baadhi waende katika kambi za Kijapani. Anakaribishwa. Binti anasema ya kwamba nataka kujua ripoti ya mchumba wangu. Vipi?
你跟剑锋同志。Unajua siku zote pale unapomuulizia askari ambaye amekwenda vitani, sidhani kama unaweza kujibiwa. Sijui kama yuko hai ama hayuko hai. Binti akakumbuka pale alipofunga ndoa. Alafu anafika hapa anaambiwa kwamba bwanake alishaendaga katika vita. Hiyo ndio habari ambayo naikumbuka. Anasema alikwenda vitani. Lakini sikujua kama atarudi ama amefia kule ama yuko mikononi mwa Japani. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hajarudi na wala huna uhakika kama meongo atakuwa yuko hai ama amekufa. Yeah. Hilo ndio jibu. Nadhani taarifa husika nitakupa barua hapa. Utakwenda majina haya. Hii ni mishe juu ya mishe. Kumbuka katika ile eneo lilishamilikiwa na Wajapan. Kwa hiyo hii ni mishe juu ya mishe. Anaambiwa hii unaweza kaenda naye mahali na ukapata ripoti zote. Binti huyu huko hajapoteza muda. Anaelekea kule kule mahali alipoelekezwa kwamba anaweza kupata ripoti kwamba bwana wake wapi mahali alipoishia. Je, kabakia mikononi mwa Wajapan ama kazikwa? Binti nadhani kipindi kirefu alikuwa hajaonana na mchumba wake toka amefunga ndoa au mume wake, maana tayari alishafunga ndoa, maana sio mchumba huyu. Huyu ni mume. Sehemu alipoelekezwa ndio hapa. Shojie? Shojie? Shojie. Kwanza alipomwangalia tu binti analia. Alishikwa na wasiwasi mkubwa mno. Niambie kuhusu mume wangu. Weya. Sielewi lolote. Kwanza alimkumbatia kwa furaha kwa sababu ni kipindi kirefu mno ambao hawajaonana. Kwesho. Sasa basi. Ripoti ambayo inatolewa na yeye mwenyewe hajui, lakini upande wa pili kwa mzee mkubwa Kimura. Wakati yuko ofisini kwake akizidi kujadili mambo matatu mawili akizidi kufikiria. Yuko binti huyu hapa wa Japani. Binti huyu ni matatizo matupu. Tutajua hapo majina baadaye. Jinling chengpo zhihou de xie yingxiang zilio yijing mimi zhuanyi dao Wuhan. Ruguo zhexie jiaobian bei tamen dai zhuju bing xiang guoji shehui gongzhu yu zhong, rijun naizhi zhengge ribun de guoji shengyu jiuhui cheli zao di. Jieshi rijun zai guoji shehui zhong jiang gengjia guli. 与此同时，由于任务的特殊， taarifa ambayo inasomwa, taarifa ambayo inasemekana kwamba hawanyajishi wale wote ambao walitumwa katika meshe kwa ajili ya kwenda kuvamia wote, hakuna lolotoka hata mmoja. Binti ni amri moja. Wanajeshi waliobakia ni hawa hapa, ni askari wachache mno. Lakini askari hawa wote ni makomando mzee. Leo kuna sehemu natakiwa wakachukua ujumbe. Eh, wanatakiwa wakachukue kazi ili waanze katika mapambano, maana askari wenzao walishapoteza maisha. Sasa leo wanaingia wenyewe katika mishe. Wamekuja kama watu wa kawaida tu na askari wengine wamebaki huko kwa ajili ya kucheki noma. Eh, kuna wengine wanajifanya ni watu wa mashulati, wanatafuta wanafunzi. Si unajua bwana katika ile eneo, yani kama wewe ni mwalimu, basi kupata wanafunzi kwa ajili kwenda kuwafundisha mambo ya masho ya kutumia upanga na nini, mambo safi. Unaona hivyo jinadi? Mwingine anauza kitambaa na sifia vitambaa vyao. Wanazama katika jumba la ibada. Hili mzee ni tempo. Hapa kuna mtu atakutana naye. Huyu ni askari lakini ni Buddha. Ndivyo binti alipopewa information huku jinsi mambo yalivyo. Tunakuja upande wa pili kwa katika kambi za Kijapani. Shuo. Nini? Bo. Sasa hivi? Anapewa information kwamba katika tempo kuna watu wamekwenda ambaye inasemekana kwamba ni askari wa Kijapani. Inahitajika wadhibitiwe haraka sana iwezekanavyo. Wanachelewaga. Toyo zikawasho. Ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, alikuwa kiongoza ibada.
Yuko tu mzee anavuta uradi taratibu, hana wenge. Careful. Binti akakumbuka maelekezo aliyopewa na binti. Mtu mwenyewe ndio huyu hapa. Sasa ni vyema akamsemesha kama kama kuna chochote basi wachukue na wasepe. Binti anasogea mbele, anatoa kwanza heshima kwa buda huyu. Eh bwana, hii hapa ilikuwa ni episode ya kwanza. Hebu twende sasa tuicheke episode ya pili. Mambo ni moto, mambo ni fire. Twende sawa. 请问师傅, sina la ziada. Tukutane katika episode ya pili. Blade Killer. Yaba. Hebu na nyuma kipaza bado kuna misili mnyimu nga sauti ya mamlaka. Kunipata ni 0757 90 53 60. Utanipata hewani. Hebu tuende sawa. Tuzidi kusonga mbele zaidi katika episode ya pili. Raundi hii hakuna kiki mzee. Tuende sawa, nisikupoteze muda. Tuende sambamba nami.